anaye kusema vibaya anakufanya free divert. Wanasema yule mama watoto wake hawaoleki, hawaoleki, hawaendi kwa ndoa, hawaoleki. Watakapokuja kwa boma lako waone wasichana ambao hawaoleki wanapata sura nzuri. Na anachukua yake anambia baby I love you. I love you. Waliongea vibaya wanaona ukifanya rusi ya maana. Nipe ile fimbo wewe. Amen. Amen. I know kuna watu wasio kupenda nyumbani wanaitwa anko. Macho yake pia inaenda ni kama hana macho. Lakini watoto wako wakioleka anatangulia mbele, anaziba, anaongea vibaya. Ukianza kujenga nyumba anakwambia hizo shamba tujagawanya, hiyo nyumba isijengwe. Anko. Sijui nani aliweka uchawi kwa manko. Bwanako akifa anakupokonya shamba. Anko! Akiona mtoto wako amepata mchumba, anachungulia kwa fence. Ukimwona na kani kama jaribu kumkimbiza, sio mgonjwa. Amen! Lakini akiwa peke yake, mkimbize, sio mgonjwa. Watoto wako waoleke kwa lazima. Upate biashara kwa lazima. Hiyo fimbo ikupe unachotaka.